as the county government tukifanya kazi na hao. And then mutusaidia hiyo, sisi tutafanya kazi. Otherwise, Your Excellency, mi nataka nikupe assurance, yangu kama governor, in broad daylight, that as long as you're sitting on that seat, usifikishiwe fitina na mutu yote. I have a mouth to speak for myself. Tunanyamazanga kwa vile tunapenda amani. Na mimi ni mzee. Nimekaa kwa hiyo mambo ya uongozi kwa muda sasa. Sina haja ya kupiga kelele, niko na haja na kusaidia na hawa watu wetu wa Kiambu. But you have my assurance that as long as you sit on that position, you have my 100% support and my people, hawa wa Kiambu. Tutakushikilia mpaka tuende kule mbele. And we have no doubt hata hiyo 2027, tutasimama imara. Na wewe unajua vile safari ilikuwa hapo mbeleni. Wakati ulipewa hiyo kiti, kuna watu walileta taswishi. Kusema hivi, hivi, hivi. Now people can see and they can prove that you are what the president saw when he gave you the job. Some people could not have seen that you have what it takes to lead. Now you have proved that you have. Hata hiyo 2027, God willing, sisi tutasimama nyuma yako na tutembee pamoja. Hatutaki kusema mengi kwa vile, unajua hii viti, wengine wanakaa, tulikuwa na wewe kule kwa bunge, wakati when your own brother was governor, and he got sick, and I was with you wakati ulipigana juu chini kuokoa maisha yake. Lakini Mungu alimchukua akiwa anakalia kiti ya governor. Ndio nataka niwaambie viongozi wengine, wakati hii mambo ya kujipiga kifua, ya kusema mambo mingi, wachana naye. Ile kazi Mungu amekupatia, shughulikia saa hiyo. Kwa vile hata hujui kama hiyo unasema utaona. You don't even know kama itakuwa wakati huo, your excellency. So ndio nimesema sisi watu wa Kiambu tunataka amani, tunataka kuendelea na tunataka mambo ikuwe sawa. So your excellency, I want